Kiendelea kuwa mtoto, huwezi kupewa urithi. Ndio maana wengine mnaona mambo madogo madogo tu, tunaita elementary things of redemption, but the deeper things you never experience, because you are still a baby in Christ. Hata kama una miaka 10 kwenye wokovu, hata kama una miaka 5 kwenye wokovu, you are still a baby in Christ. Kama wewe bado ni mtoto, unaongozwa na mwili wako, hauongozwi na roho. Jambo dogo tu mke wako anasema tayari umeshakasirika, tayari umeshazira. Hii inaonyesha unaongozwa na mwili. Wewe anza kuongozwa na roho, ili kwamba uone ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni afya, ufalme wa Mungu ni furaha, ufalme wa Mungu ni amani, ufalme wa Mungu ni mahusiano mazuri na watu wote. Na hayo umekusudiwa. Ninatamka kwa mamlaka ya yule aliyeniweka hapa, kwa jina la Bwana, aliyeniweka niwe mchungaji wako, aliyeniweka niwe nabii wako, aliyeniweka niwe mwalimu wako, wewe ukawe na amani, kwa kuwa utatembea katika mwili. Ukawe na afya njema, kwa kuwa utatembea katika mwili. Ukapewe kila unachokitamani, kwa kuwa utatembea katika mwili. Bwana akuponye na ugonjwa wako wa moyo. Bwana akuponye kutoka kwenye kisukari. Bwana akupe pesa. Bwana akupe ajira. Milango ifunguke, kwa maana hauendi kwa mwili, unaenda kwa roho. Nguvu ya Bwana iwe juu yako, utasa ukuachie. Bwana akupe uzima katika jina la Yesu. Magonjwa ya kila wiki na yakome, shida za usiku na zikome. Sikia mtu wa Mungu, wakati Yesu amefufuka, hata Maria Magdalene aliyekuwa anamjua, maana alishawahi kumpaka mafuta, maana yake alishawahi kuwa karibu naye, hakumjua. Ninatabiri kwako, hao mapepo waliotumwa na wachawi, hayo majini yaliyotumwa na wachawi na wasiokupenda, hayatakujua kwa sababu ya ufufuo, hayatakufahamu. Nataka niseme